Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Gertrude Isaac Mabike. Nakukaribisha sana mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yangu ya Ijue Biblia na Gertrude Isaac. Na zaidi ya yote tunamkaribisha sana Roho Mtakatifu ambaye bila yeye hatuwezi chochote. Roho Mtakatifu, karibu sana mahali hapa, take over Baba. Tusaidie Roho Mtakatifu katika mapungufu na madhaifu yetu. Tusaidie mwenyewe Roho Mtakatifu. Wafundishe wenyewe watu wako Roho Mtakatifu kama ulivyokusudia Baba. Roho Mtakatifu, naomba unitumie kama mtumwa wako tu ambaye nafanya yanayonipasa kufanya, na katika yote utukufu kurudie peke yako Bwana. Roho Mtakatifu, take over, wasaidie wanaosikiliza, mfalme wa amani, wakaelewa unachosema nao. Roho Mtakatifu, wapate ya kujifunza na yakawazae matunda katika maisha yao yanayodumu, na mwisho wa siku utukufu ukurudie peke yako, mfalme wa amani. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wako Mungu uliye hai, naomba na kuamini. Amen. Amen. Karibuni sana tena wapenzi watazamaji. Mungu aendelee kuwabariki sana. Na kama ni tayari umekuwa ukifuatilia YouTube channel yangu, naamini utakuwa unajua bado tuko kwenye playlist ya kitabu cha Mwanzo, na kwa neema ya Mungu tayari tumesha cover yani tumeshaangalia kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 16 ya kitabu cha Mwanzo, na leo kwa neema ya Mungu pia tutaendelea na kuangalia sura ya 17 ya kitabu cha Mwanzo. Basi kwa kukumbushana, video iliyopita tuliangalia sura ya 16 ya kitabu cha Mwanzo, ambapo tuliona Ibrahim amepata mtoto na kijakazi wake anaitwa Hajri, na huyo mtoto anaitwa Ishmael. Na hii ni baada ya kuona katika sura ya 15 Mungu alimtokea Ibrahim akamwambia, wewe utakuwa baba wa mataifa na mke wako atakuwa na mtoto ambaye huyo mtoto atakuwa ni taifa kubwa na nini na nini. Akamwambia, toa sadaka, mimi na wewe tutafanya agano kupitia hiyo sadaka. Basi na ikawa hivyo. Lakini tunaona katika sura ya 16 mke wake anakosa uvumilivu wa kumsubiri Mungu, anamshawishi mume wake ambaye ndo Abraham kumuingilia kijakazi na kupata mtoto. Huku ile ahadi ya Mungu kwamba Ibrahim atazaa na mke wake watoto wengi ilikuwa bado haijatimia. Kwa hiyo leo tutaangalia sura ya 17. Na katika sura ya 17 tunaona Biblia inatuonyesha kwamba Ibrahim akiwa na miaka 99 alitokewa na Mungu kabisa, sio maono. Alitokewa na Mungu, na Mungu alipomtokea Ibrahim akaanguka kifudifudi. Lakini Ibrahim alivyoanguka kifudifudi, Biblia inatuambia Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Mungu akamwambia Ibrahim, mimi ni Mungu wako. Akamwambia yani uende mbele, ujitakase mbele yangu. Yani uende mbele yangu in obedience, kwa utii, na uendelee kuwa mtu mwenye haki. Yani uendelee kuwa mtii na uendelee kuwa mtu mwenye haki. Akasema, nitakubariki, nitakubariki sana, nitabariki uzao wako, nitakupa uzao mwingi. Uzao wako watakuja kuwa wamiliki wa hii sehemu hapa ambayo ndio nchi ya Kanaani, ambayo kwa sasa wewe unakaa kama mgeni, lakini wanao uzao wako nitawapa, utakuwa mwingi, nitawabariki kutoka kwenye tumbo la watoto wako, yani kutoka kwenye tumbo la mke wako Sarai watazaliwa wafalme, na hii nchi itakuwa nchi yao, na watoto wako watakuwa watoto wangu. Yani mimi ndo nitakuwa Mungu wao, na wao, yani mimi nitakuwa Mungu kwao na wao watakuwa watoto wangu. Ndicho Mungu alichomwambia Ibrahim alipokuwa amemtokea. Lakini akamwambia Ibrahim, nataka tutengeneze ishara kwa ajili ya hili agano ambalo tumelifanya. Na ishara hii ni kwamba utawatahiri watoto wote wa vizazi vyako na watoto wa watumwa waliozaliwa nyumbani mwako. Yani vizazi vyako vyote watatahiriwa.
hii ndio itakuwa ni physical sign, yani ishara ya mwilini ya agano langu na wewe. Watoto wako wote katika vizazi vyao vyote watatahiriwa, lakini pia hata wale wageni ambao wako kwenye nyumba yako wa kiume, siongelee wa kike, wa kiume wako kwenye nyumba yako, yani vijakazi uliwanunua kwa pesa yako na waliozaliwa ndani ya nyumba yako, wote wa kiume watatahiriwa. Na hii tohara itafanyika katika siku ya 8 baada ya kuzaliwa kwa wachanga. Kwa hiyo kwa watoto wa kiume wachanga watakao kuwa wanaanza kuzaliwa, watahiri katika siku ya 8 ya kuzaliwa kwao. Lakini kwa wote wanaokaa kwenye nyumba yako, ambao mimi na wewe leo tunaweka hii ishara ya agano letu, ni ishara hii itakuwa kutahiri wanaume. Basi Ibrahim akawa ameanguka kifudifudi, Mungu akamwambia na kuanzia leo hutaitwa tena Abraham, lakini utaitwa Ibrahim kwa sababu utakuwa baba wa mataifa mengi. Sawa. Lakini Ibrahim alivyokuwa ameinama, amemsujudia, akacheka kimoyomoyo. Akasema, yani kimoyoni mwake, kwamba mzee wa miaka 100 atapataje uzao kwa mwanamke wake, yani kwa mke wake wa miaka 90? Si bora tu, hasa anajisemea moyoni mwake, akasema si bora tu Mungu urithi uende kwa Ishmael, yani ni kama si bora tu umbariki Ishmael. Mungu akamwambia Ibrahim, hapana, Sarai mke wako, Ishmael nitambariki kama nilivyokuambia, nimembariki, lakini pia nitamuongeza, na yeye atakuwa na wana ambao pia katika wanae watatoka vizazi, watatoka wafalme, si ndio? Watatoka watu wakubwa, watatoka watu wafalme. Lakini nitafanya agano langu imara kati yako na Sara. Sara mkeo atakupa mtoto, na huyo mtoto atakuwa mtu mkubwa katika huyo mtoto wako watatoka wafalme. Na pia Sarai hataitwa tena Sarai, utamuita jina lake Sara, kwa sababu yeye na yeye atakuwa mama wa mataifa. Nitambariki, lakini na mwanae utamuita Isaka, na yeye nitambariki kwa sababu katikati yake watatoka wafalme. Na Mungu akasema, na katika mwanao Isaka ambaye utamzaa na mkeo, nitafanya agano yangu na ahadi yangu imara kupitia mwanao Isaka ambaye utampata kwa mke wako Sarai. Kwa hiyo Mungu alipomaliza kusemezana na Ibrahim hayo maneno, Mungu akaondoka, akamwacha Ibrahim akiwa bado ameinama kifudifudi. Kwa hiyo Ibrahim aliponyanyuka, akaenda akafanya haraka kama vile Mungu alivyokuwa amemwambia, akatahiri wanaume wote waliokuwa nyumbani kwake hiyo siku. Ibrahim hapo alikuwa na miaka 99 wakati Bwana Mungu ndo amemtokea hapo alipoanguka kifudifudi. Mungu alipomwambia kwamba nitakubariki, uzao wako nitaubariki sana, kwamba Sarai wewe utaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim, kwamba ishara ili agano letu katika mwili itakuwa ni tohara, na kwamba Sara hataitwa tena Sarai, utamuita Sara kwa sababu naye atakuwa mama wa mataifa, kutoka kwake watatoka wafalme. Lakini watu wote wa nyumba yako wa kiume lazima watahiriwe, ili iwe ishara ya agano langu na wewe katika mwili wenu, na ambaye hata chukua hii tohara atatengwa. Mungu aliagiza kwamba yote katika nyumba yako wa kiume ambaye hatachukua ishara inabidi atengwe, kwa sababu ishara ni ishara katika mwili wa vizazi vyako vyote na watumwa wako wote ya agano langu mimi na wewe. Lakini pia Bwana Mungu akamwambia Ibrahim, mwakani wakati kama huu Sara atakuwa ameshampata huyo mtoto wake anaitwa Isaka. Kwa hiyo hapo Mungu ndo akawa amemwambia Ibrahim kwamba tuseme sasa mwaka unaofuata huo, mwaka wa 100, huu ulikuwa mwaka wa 99, huo mwaka wa 100, siku kama hiyo ambayo Mungu alikuja kusema na Ibrahim, Sara atakuwa tayari ameshapata huyo mtoto anaitwa Isaka. Lakini hapo tayari kumbuka Ishmael tayari alikuwa ameshazaliwa. Kwa hiyo
Ndio hivyo, Mungu alipokuwa amemaliza kusemezana naye, alipoondoka, Ibrahim akatahiri watu wote wa nyumba yake, vijakazi wake, ye mwenyewe na mwanae Ishmael ambaye alikuwa na miaka 13 kwa wakati huo, na ye mwenyewe akiwa na miaka 99 kwa wakati huo. Wakatahiri, na basi ishara ya agano ndio ikawa hiyo. Kwa hiyo tunaona Ibrahim alikuwa mtii, na Mungu alimwambia endelea kuwa mtii na endelea kutembea katika haki ili nifanye agano langu imara na wewe. Kwa hiyo ndo hayo tu kwa leo. Mungu akubariki sana. Napenda kuendelea kukuomba uendelee kushare, uendelee kulike, uendelee kusubscribe ili content iwafikie watu wengine na wao wapate kujua ya maarifa. Utakuwa unafanya na mimi injili pia. Lakini pia kama utapenda kupata sessions za counseling, namba zangu ziko kwenye description box hapo chini. Hayo maelezo hapo chini, nipigie ili tufanye arrangement kwa ajili ya sessions za counseling kama utapenda. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, usisubiri. Unasubiri nini wakati ndo huu? Kesho sio guarantee. Kwa hiyo pia namba zangu ziko hapo kwenye hayo maelekezo ya chini kwenye description box. Nipigie pia ili nikujulishe kuhusu habari za wokovu na namna ya kuishi maisha ya wokovu. Mpaka wakati mwingine katika kipindi kijacho. Ni hayo tu kwa leo. Kwaheri na ubarikiwe.